Kuanzia tangu wakati wa Yohana mpaka sasa ni wale wenye nguvu. Unaona kabisa unaamka umechoka, unasikia kichwa kizito, unasikia hujala nyumbani, unasikia huna nauli, unasikia mumeo amekutukana, unasikia kuna mambo, unasema Bwana hapana, ninaamua hata kwa kuchechemea, siwezi kusubiri mtu anipigie simu anitie moyo, ninaamua kusimama. Unaanza kutembea kwa kuchechemea, unaanza kutembea, unakwenda nyumbani kwa Bwana. Daudi akasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Unaona, walimwambia twende nyumbani mwa Bwana. Wewe sio Daudi sasa, wewe ndio uambie wengine, usisubiri kuambiwa. Amka asubuhi ujue Bwana, dunia mbaya hii, Yesu karibia narudi, twende nyumbani mwa Bwana. Hizo ni heshima zao.